wa mkoa wa Arusha kuzungumza na kusema kwamba yupo likizo. Leo hii wananchi pia ambao wanaishi hapa Arusha wameoji kuhusiana na hilo, kutaka kufahamu ukweli wa taarifa ambazo pia zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa jina langu naitwa Simon Amonlaiza. Kiukweli mimi nasononeka mpaka sasa hivi simuoni mheshimiwa Makonda ambao ni mkuu wetu wa mkoa. Hii hali kiukweli mimi sioni dalili yoyote kwamba yuko wapi mpaka sasa hivi. Angali mara ya mwisho tulimuona kwenye mashindano ya zile pikipiki za mashindano. Mpaka sasa hatuna taarifa aina yoyote kwamba yuko wapi au yuko wapi, wakati ni kipenzi chetu cha hapa Arusha. Tunahitaji kwa vyovyote vile tuambiwe mheshimiwa Makonda yuko wapi, kwa sababu bila Makonda hapa haitawezekana. Makonda ndio kipenzi chetu hapa Arusha. Kiukweli hapa Arusha tuna nia ya kwamba kafanywa nini, lakini labda huko japo sijui ni wapi huko, lakini huko labda huko wanako serikalini huko, lakini sio kwa wana Arusha, maana wana Arusha tunamkubali mheshimiwa Makonda. Tunachohitaji tuambiwe mheshimiwa Makonda yuko wapi. Likizo sasa tupewe taarifa kamili kwamba yuko likizo, kwa sababu angeenda likizo tungepata taarifa kwamba yuko likizo. Ndiyo. Kwa jina naitwa Shabani Mlingi, ni msafirishaji bodaboda, niko hapa. Sisi tunashangaa maana hatujamwona muda mrefu, na tulitegemea kwanza kipindi cha mwenge alikuja nakabidhiwa mwenge, angekuja kukabidhi jiji la Arusha, na aliahidi atatembelea miradi mbalimbali ya jiji la Arusha, lakini hatujamwona. Yeah. Lakini wanasema ipo likizo. Likizo ni sahihi, lakini tunakuwa na mashaka sisi wananchi, kwa sababu likizo yake imekuwa ni ghafla sana, kwa sababu tayari alishatangaza kwamba wananchi wako tayari kumpokea wakati wa mazimisho ya mwenge. Ya, kwa sababu namkubali. Jomba namkubali na ninamuelewa katika kazi zake. Ndio maana nikaweka hiyo picha hapo. Poa Makonda RC wa Arusha. Yaani udhubutu wa utendaji wa kazi anaweza. Akiamua jambo anaweza kalisimamia na likawa linaonekana. Jina langu naitwa Elisha. Mkazi wa Arusha jini. Swala la kiongozi mkuu wa mkoa Makonda ni swala ambalo kama wana Arusha linatusikitisha, maana ni mtu ambaye tumekuwa tukimpenda kufuatilia kulingana na utendaji wake. Sasa ni muda mfupi sana amekuja Arusha tukitegemea kwamba tumepata mkombozi, na sasa Makonda ametoweka, hatujui kwa wapi. Sisi kama wananchi wa Arusha ambao tuko tunamtegemea yeye, tulipasa serikali tuambie kwamba je, huyu mtu yuko wapi. Na wanaoji, kwa sababu unajua huyu ni mtu mkubwa sana ndani ya serikali, unaona, na ni muda mfupi sana amekuja Arusha hii, yani ndio tuko tunaanza kufurahia ile matunda yake. Sasa kama amepotea kwa ghafla hatujui yuko wapi, na wakati sisi ndo waajiri wake, sasa kwamba hatujui yuko wapi, inatakiwa tujue kwamba yuko wapi. Hatuwezi kuamini, kwa sababu kama atakuwa yuko likizo, katibu tawala amesema inatakiwa Makonda mwenyewe ajisemea kwamba yuko wapi, ili watu waweze, kwa sababu ana wapenzi wengi, ili wapenzi wapate kuwa na, wapate kulizika na ile kauli kwamba kweli yuko likizo. Makonda mwenyewe ajitokeza aseme kwamba kweli jamani niko likizo. Mimi naitwa Nanyaro, niko stendi kubwa Arusha. Kwa kweli wananchi lazima waoji, kwa sababu hawajaona kipenzi chao kwa muda mrefu. Na kitu kingine kinachosababisha kuoji wananchi huyu bwana yuko wapi ni kwa sababu ya klipu zilizotoka kwenye mameseji ya simu kwamba bwana fulani anaumwa kutokana na kitu kilichotokea kwamba ni mgonjwa pewa sumu. Kwa hiyo lazima wananchi waoji kwamba huyu ndugu yao yuko wapi. Katibu tawala amesema wengine wamesikia kwamba akasema kwamba ni yuko likizo, lakini kuna taarifa zingine katibu tawala, watu wengine hawajajua kwamba alitoa taarifa hiyo kwamba wananchi, ili waelewe kwamba yuko katika sehemu gani. Kwa sababu ina maana katibu tawala angelitoa taarifa tu kwamba jamani aweke mahali fulani, labda mkutano aseme kwamba kiongozi wenu yuko sehemu fulani, ndio manake. Maana anaonekana katika utendaji wake na kuhangaika na wananchi wa mkoa wake, wananchi wa sehemu mbalimbali. Kwa hiyo sasa wamuoni, ndio sababu wanaoji huyu jamaa yuko wapi.
Wito wako wewe ni upi sasa? Wito wangu ni ku kama ni mgonjwa basi sisi tunamwombea Mungu aweze kupona. Kama yuko likizo basi na Mungu ampe nguvu aweze kuja kazini, awajibike na wananchi wake kama jinsi alivyokuwa anawajibika. Naam. Asante sana. Mzee, mimi jina langu naitwa Baharia. Watu wengi wananijua, natoka soko kuu hapa. Kijue kikuu cha soko kuu hapa. Hili swala la Makonda limezua taharuki kubwa sana. Kwa sababu sometimes tunasikia kwamba yuko mahututi South Africa kule. Na tunajiuliza kwamba kwa nini katibu tawala anasema kwamba huyu mtu yuko likizo. Kwamba tunaambiwa yuko likizo wakati Dar es Salaam amekaa miaka zaidi ya mitano, hatujui kusikia kwamba ameenda likizo. Na anakwenda likizo kipindi hichi cha 8-8. Tumejaribu kumsubiri ili tusikilize kauli zake, maana tunajua ni mtu ambaye anaweza kujitokeza saa yoyote. Ila tunashangaa wanamsemea. Sasa hivi anasemewa. Na ukiamwangalia kama katibu tawala anasema kwamba huyu mtu ameshachukua likizo. Ila ya huko nje ya likizo sitaki kuyajua. Sasa tunajiuliza, utaki kuyajua masuala ya bosi wako kwa sababu yuko likizo. Tunaona kabisa kuna uwalakini. Tunaona kuna kitu chochote kinaweza kikawa kiko nje ya kapeti. Ndio, mheshimiwa. Hii ni kauli ya katibu tawala wa mkoa wa Arusha, Masaile Musa, akizungumza na kueleza alipo mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda. Najua tangu mwanzo alikuwa mkuu wetu wa mkoa ambaye tumejibu maswali mengi kuhusiana na yeye. Hapa nimepata tetesi, lakini yuko likizo. Maneno mengi ambayo naweza kusema, yuko likizo, mwe na amani.